mutiko mudura kwaguo no gitege ikaragirwo ni mundu oyo uri ote guthurwo githe ndegugietera ihinda ria mwathani githe ona ni tutiari ona inywe na mukiaga mukinjirira na mutianahe ihinda ria mwathani ritiragikinyire onacio amuru wa maitu twamera mathii metere ihinda riao riki atia na ndungithurwo ati tondu wina maruru ungikorwo wina maruru tutakupatia nafasi hasira yako irudi chini. Hasira ni hasara, na ukichagua mtu ana hasira atakanyanga watu. Umesikia mtu akisema ati karibu achape rais wa nchi ngumi? Kama unaweza tisha rais wa nchi, mwananchi wa kawaida je? Mwananchi wa kawaida je? Mimi nasema wakati huu tunahitaji mtu amekomaa kisiasa, na kinara wangu Raila Amolo Odinga amekomaa kisiasa kwa uongozi. Ni yeye ni mtu hana hasira, ni mtu ambayo ni mtulivu, na ni mtu ameonyesha anapenda nchi. Nimoririkanaga nioigire Kibaki tosha githe ndateithĩrĩirie mwai wa Kibaki na akĩoya ucukani. Nĩmwamũkeneire hĩndĩ ĩyo. Basi tuwe na mkutano mmoja. Basi kama ulifurahia Raila wakati huo, basi huyu ndiye Raila yule yule alisema Kibaki tosha. Juzi juzi alisalimiana na Uhuru, nchi yetu ikatulia. Mulifurahia? Basi ndiye huyu huyu anamuomba kiti. Mtu ameonyesha anaweka masilahi yake nyuma na mambo ya nchi yetu mbele. Huyu ni mtu atalinda haki yako na ya Wakenya wote. Nikimalizia, niko na ujumbe kwa ndugu zetu wale tunashindana na wao. Mimi nataka kuwaambia wao sio adui wetu, wao ni wapinzani wetu, lakini ni ndugu, sababu tumetoka boma moja inaitwa Kenya, na tutafute kura kwa amani bila vitisho. Wao wametoa vitisho, sisi hatutawatolea vitisho. Na wahakikishia tutachunga haki zao vile tutachunga haki zenu. Tutapambana, tukipambana na ufisadi, mtu asilie kusema ni yeye. Hakuna mama amebatiza mtoto ufisadi. Ufisadi ni tabia wewe mwenyewe unajichagulia. Ukifanya mambo ya kula pesa za umma, uwe ndugu yangu, uwe mtoto wangu, uwe mpizani, sheria ni moja Kenya. Nitwanyitanira na totiga gucoka kugegijo ni mbia cia itonga. Mimi sijasikia tajiri hata mmoja amelisha kijiji moja. Sijasikia tajiri ameweka pesa kwa hospitali au akasomesha watoto kadhaa kwa boma lao. Mimi naomba tulinde pesa yetu, sababu hiyo ndio itatutosha. Pesa ya tajiri haiwezi kutosha wa Kenya, lakini kodi yetu ikilindwa inaweza kufanya nini? Ndiyo tunapigana na ufisadi. Adoito nitoko nyitanira. Ndirenda kumenyithia mundu ungikorwo ndari aranyita, sisi hatuta kukemea sababu uko na maono tofauti, no tutigo gutiganiria. Tugakurokera rucio noke na muthenya ucio ungi twaranirie nginya tukirikia tuone aria ingi turugamite handu haha. Kura kwa Raila Amolo Odinga o hamwe na niĩ. Kura kwa Raila ni kura kwa Martha, na kura kwa Martha ni kura kwa nani? Andu aitu tigwo iwega. Aya, Nyeri oye! Nyeri oye! Wale walikuwa wanasema ati baba sasa amezeeka, mumeona vile anakata rumba? Mumeona vile anakata rumba? Mumeona vile anakata kiuno? Mzee ni wewe, hakuna mzee hapa. Sasa nataka, kwa sababu ya muda na baba anarudi Nairobi, nataka nitambue wale tumekuja na hawa na wale wanataka viti ya kaunti ndio waje wasalimie dakika moja. Sasa tuko hapa na Mheshimiwa Maina Kamanda, yuko hapa.
tuko na mheshimiwa Watetu ndugu Kirenji, tuko na mheshimiwa Mboi wa Odhaya, mheshimiwa mama wa Jubilee iko hapa, tuko hapa na mheshimiwa Peter Kenneth, tuko hapa na mheshimiwa Suleiman Shabal, tuko hapa na Maina Njenga iko hapa, tuko na Mwangi wa Starehe hapa, tuko na Gikandi hapa, tuko na mheshimiwa Odhiambo yuko hapa, Kamau wa Raila yuko hapa, chairman wa Jua Kali, chairman wa Jua Kali yuko hapa, chairman yetu. Sasa nataka kualika Priscilla Nyokabe wasalimie dakika moja, dakika moja. Baba! Mama Mama! Family mama na? Haya mambo mawili baba, wakati tunakaribisha hapa Nyeri. Swala la maji. Tarifi ya maji. Kita mutikia horo wa tarifi ya mae. Baba kiroro horo wa mutu. Anore ano horo wa mae. Mae yu nitemwa yu meshigi 50 na maana matano mahodere koreha biro yode ya mueri. Haunehega. Na baba anore horo wa mutu. Mutu, mutu, mutu. Haunehega. Na tule seneta. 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 Mama na. Mama na. Wale wengine ni baba na baba. Sisi ni baba na. Asante. Haya mheshimiwa Kabando wa Kabando. Habari zenu? Hamjambo. Mimi mambo yangu ni mawili tu. Rafiki yangu Raila Amolo Odinga. Dada yangu mkuu, aunti yangu Martha Wangari Karua. Hawa watu wa Nyeri, inchi ya Mau Mau, inchi ya Mwai Kibaki, inchi ya Dedan Kimathi, hii ya JM Kariuki na Wangari Maathai. Wao watu wamefinywa kwa vijiji hapa, kwa mitaa hapa, mambo ya security na mambo ya trade, mukiingia ofisini, muagamize wafisadi na mtengeneze security. Jambo la pili na la mwisho, mimi Kabando wa Kabando, na hapa ya kwamba nitakapoingia Senate, nitatetea watu wa Nyeri, nitalinda haki ya wanyonge, nitapiga ufisadi, nitaeneza sifa ya Nyeri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Haya sasa, chairman wa Jua Kali, chairman wetu wa Jua Kali, wacha wasalimie dakika moja. Nyeri imekuwa shwari kutoka sasa. Ule mtu wa Mau Mau hakusoma, hata akiwa ni carpenter na hajakuwa na masomo, atapata certificate bila kuenda shule. Na hapo hapo, hata kama unataka kwenda kufanya kazi Ulaya, sio lazima usukume kizungu, usukume Kikuyu. Asanteni sana. Haya, Women Rep ya Nyeri, Njeri. Haya, Morega. Morega rege. Karibu baba na mama hapa kwetu Nyeri. Tumewakaribisha na netoa dhura baba na mama mother. Natosha uketo dhure Jerry Wajori Woman Rep Nyeri. Nyeri oye. Leo tumetembea Nyeri. Tumetembea kutoka Chaka. Simba ni nani? Haya, wapi Simba? Wenu Simba? Oh, Simba ni huyu. Wacha gama na ongee kwanza. Gama na kuja Simba. Santen. Adwa nyele mwere yaka. Netoka ilanie shia lera ine. Mwere yaka le. Now. We. Watu wa hivu. Naeto purveza. Washeni. We. Washeni kupima hii kitu. Watuashe. Tuzikizane kidogo. Sababu ya muda nitaogea mashashe. Wenda kumwelatele ya duanyele. Tuko hapa siku ya leo na mzee Raila Amolo Odinga na mama wetu mama Martha Karua. Kwanza ningetaka kuambia nyinyi, wacheni hiyo kitu tafadhali. Ningetaka kuambia hata kumwelatele, huyu mzee alikuwa mwalimu wangu 1973. Kwa hivyo namjua
na mimi nataka nihakikishie nyinyi yeye iko na uzalendo na anafikiria ile tabu mnaendelea. Ili hapo idodia mori liemo kejera na ngaragune igerete. Ili hapo matera hota. Mukitaka bei ya uga iende chini, mukitaka bei ya mafuta iende chini, mukitaka bei ya sukari iende chini. Hakuna suluhisho yenu ni huyu mzee na huyu mama. Unamwajua? Na mimi nitasema hivi nikiwa hapa Nyeri. Nililete kitu naitwa Price Control Act. Nikitaka wakiingia waangalie waone vile watapunguza bei ya hizi vitu kutumia hiyo sheria Mwai Kibaki aliweka sahihi. Ya tatu, watu wetu woko huito Nyeri, munasikia mimi na munajua nataka kiti ya governor. Nataka kuambia nyinyi mimi sitaki kiti ya governor ili nije ninyanyaswe nyinyi. Najua ile tabu munaendelea. Zibitareno nerutaka wera. Zibitareno eredawa. Tajira ya terere. Becha ije chioka wako chia zibitarele. Ile yako nebea reko. Mungetaka tushike hiyo panya. Anakule pesa ya Kenya. Tarehe 9 mutakuwa na uwezo wa kumoa hiyo panya inakula pesa ya madawa yenu. Tore hamwe. Ya mwisho, na nimeita huyu mama kwa sababu ya kina mama wale wanafanya kazi ya market hapa na vijana wa boda boda nimeongea. Mukitaka nisaidie nyinyi, chagueni mzee Raila Amolo Odinga na Mara Karua. Unajua kwa nini? Hawa watamaliza uvizadi na ile pesa itakuja wa kina mama wanapiga wanafanya biashara hapa Kakera Road na kwingine, na vijana wa pikipiki nitahakikisha vijana wa pikipiki kila kijana iko na pikipiki yake mwaka wa kwanza. Na kina mama nitawekea nyinyi pesa kama 500 million kwa hii district. Mwe munakopewa la hizi. Tuko pamoja. La mwisho, onecheni baba, sisi ni watu tuko na shukurani na yeye kusema tarehe 9 kura yote ya Nyeri itakuwa ya wakiwa na watatu. Asanteni sana. Haya Nyeri oye. Niazimia. Haya subiri, haya subiri kidogo, subiri. Haya subiri basi, subiri. Niazimia ama ni Kenya kuisha? Niazimia ama Kenya kuisha? Niazimia ama Kenya kuisha? Niazimia ama Kenya kuisha? Niazimia ama Kenya kuisha? Leo tumetembea kutoka Chaka, Karatina, Mkuruweni, Odhaya, Tetu paka Nyeri na tumeconfirm Nyeri County ni Azimio. Wapi Sabina Chege? Letoka ndani ndauga Azimio mkoga inawezekana. Azimio. Azimio. Tunasema form ni baba na Nyeri town ni simba, si ndio? Wacha nione wale ambao wanasema Nyeri town ni simba. Modurioni amrutaira wera wega. Miaka ya mbere tano. Agekuwa na uru mwegai wa Kenyatta. Neturamuhege tano. Wacha nione kura za simba. Ya pili jameni. Netokete gokoje tiguo. Natoka uga neturareta tutunyitirire Raila Amolo na re watumia neturareta wega twina maito Martha Wangare ndiraiguire makiuga atiriri ati mendaga kuhura rohe uru mugai wa Kenyatta. Aikora mundu no eshirie kama mtu anaweza fikiria kupiga kofi president ambaye yuko kwa kiti na jameni wewe si hata kukanyanga uishe. Netuge netwaregana na adu wa makasiriko. Tumekataa makasiriko, si ndio? Na waomba kwa heshima tumuombe Mungu kwamba tarehe 9 mwezi wa 8
rais wa tano wa jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo. Wacha nione mikono Raila Amolo. Asante ni sana, Mungu awabariki. Aya, Nyeri oye. Wacha deputy governor Caroline Karua asalimie. Adwa Nyeri mwega. Gaine mwega. Gaizia yo watone gaizine shia Kenya. Mimi nataka niseme jambo moja tu. Nimesikia wengine wanasema ati wao kwa sababu ni watu wa Tanga Tanga na wamekasirika sana wachaguliwe. Izwe tunaenda kama ya raizwe na izwe tu harakani le tene fataraiza yage ya bei kali. Izwe na izwe tu harakani le tene divitare sito siaga dawa. Mtu hawezi sema achaguliwe kwa sababu wamekasirika, kwa sababu wa Kenya pia wamekasirika. Mimi baba nataka nikukaribishe na nikushukuru kwa niaba ya kina mama wote wa Mlima Kenya kwa kutuchagulia mama mmoja, na si mama tu, ni mama shupavu, mama shujaa, mama ambaye tunamwenzi, mama Mother Wangari Kalua. Nataka kukuhakikishia ya kwamba vile umechagua mama wa kina mama wa Mlima Kenya, na sisi tumesema tuko na wewe kufa kupona. Asanteni. Nyeri oye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri. Mtu ambaye amesema anaweza piga rais kofi, unaweza amini yeye na jeshi ya polisi? Unaweza amini yeye na jeshi ya army? Huyo mtu sitaua wananchi ya Kenya. Governor 001 Hassan Asho. Nyeri mambo. Tusalimiane na mkono namna hii namna hii namna. Munataka niseme ukweli? Mimi nataka niwaulize swali. Mumewahi kusikia Raila Odinga ameua mtu? Mumewahi kusikia Raila Odinga ameiba shamba? Mumewahi kusikia Raila Odinga ameiba fertilizer? Umewahi kusikia Raila Odinga amechukua mali ya mtu? Ama ametajwa kwa ufisadi? Si amewekewa fitina tu? Na Martha Karua umewahi kusikia amefanya ufisadi? Ama ameua mtu? Tuseme ukweli. Wale pande ingine iko mashtaka ambayo hawajawahi kuwekewa? Iko. Kila mashtaka ya mauaji iko, ya mashamba iko, ya mahindi iko, ya fertilizer iko, ya maji iko. La mwisho na la muhimu, Mimi nataka niwaambie, nimemwona William Ruto akisema ati angechapa kibao Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nimwambie William Ruto mambo mawili. Jambo la kwanza, ujue Uhuru Kenyatta ni mwanaume kama wewe, angekukanyaga ujae uone ile. Ungetwangwa. Ungefanya nini? Lakini la muhimu ni kwamba mtu ambaye anaweza kosea rais heshima, mimi nataka niwakanye watu wa Mlima. Uhuru ni mtoto wenu. Ana baba, ana mama, ana watoto, ana familia. Yeye ni lazima afanye nini? Aheshimike. La mwisho ni vile Martha amesema, mtu ambaye anaweza kutaka kupiga rais akipawa jeshi na polisi atatufinya mbaya sana, my friend. Mungu awabariki. Aya, Peter Kenneth, please, 1 minute. Baro are mulega. Mulega bio. Tumetembea na baba. Mombasa, ngome ya baba. Northeastern, ngome ya baba. Wa Ukambani, kwa baba. Nairobi, kwa baba. Nyanza, wa Maasai, Western, musikubali kuachwa inje. Round hii baba anashinda na 70%. Ya pili na ya mwisho, huyu jamaa wa udaku, na udaku ni mwingi, anadanganya sana. Alisema angepiga Uhuru makofi 2017, lakini anasema ati uhusiano yake iliharibika wakati walifanya handshake. Si ni muongo?
Sini muongo? Si anadanganya? Mimi nataka kuambia tarehe 9 mwetekere tumere izuode todure Raila Amolo Odinga. Salamu pekee. Aya moriega gekoyo. Gekoyo moriega. Geke ne gekoyo. Kera uga Raila. Gai wa muoyo wa muradhi merani wega mono. Tuseme baba. Baba. Aya tuko hapa na CS. Anaitwa John Mushero iko hapa. Wacha wasalimie. Adwaito moriega. Moriega adwaito. Leo niye le. Aline. Neguo. Na thirikari iyo ri. Twina andu aingi turutaga wira nao. Na andu acio moigite ati o uria niye jugite ati kura yakwa ni ya Raila Amolo Odinga Mena Madha Wangare Karua Kanatia. Na ni muronire ona munyo nake noguo aroigire. Noguo Matiang'i aroigire. Na Macharia uria cirahe undu tutoi. Nitoi nikii turenda ki kumuhe kura icio. Koguo na inyue ri mwibange. Asanteni sana. Aya, asanteni sana. Sasa wacha Simba wasalimie dakika moja. 1 minute. Haya, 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 haya. Mimi nataka kuambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi watu ya Nyeri tumekuwa jeshi ya Uhuru Kenyatta, si ndio? Kutoka tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa jeshi ya nani? Jeshi ya nani? Tuoneshe hivi na mkono. Hivi na mkono. Na tuseme asanti sana. Tuko na MCs wako hapa, wafanye hivi, wasalimie hapo nyuma. Asanteni sana, si ndio? Wacha sasa baba aje tufungie mkutano kirasmi. Baba karibu. Hello. Nyeri hoye. Na kwanza nilisahau kuambia nyinyi mambo ya gharama ya maisha. Ni maneno tumeongea mara mingi zaidi ya kwamba tunajua gharama ya maisha imepanda sana, sio? Wananchi wamefinywa sana. Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta imepanda sana. Itashuka chini, itashukisha chini. Sasa sasa mimi nataka nyinyi vijana muwe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kwa mwanajeshi wa baba? Uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnayo? Wangapi wako nayo? Nione kwa mkono. Basi tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba kama mrijeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda kwa jeshi lake kumbia kumepambauka, sio? Itakuwa namna hii. Jeshi, get together.